Kihi dhidi ya FC Porto. Engin Firat alisema kuna muhimu wa kutengeza mahusiano bora kati ya timu ya taifa na klabu ile ya Serela kule Ureno, ndio maana akamruhusu beki yule nafasi na pia kwake Tito Okello. Oh! Tito Okello Odong mapema kweli kweli alonyanyua mashabiki kwa Sudan Kusini baada ya makosa ambayo ameweza kufanywa na beki Joseph Okumu. Tizama mashabiki kwa Sudan Kusini wanasherekea kweli kweli, goli la mapema kabisa alfajiri ya Mungu. Okello Tito, mchezaji wa klabu ya Kenya Police ya hapa hapa ndani ya taifa la Kenya, anawatanguliza vijana wa Sudan Kusini baada ya pasi fupi ile dangerous pass unasema. Tizama alipewa pasi Joseph Okumu, akaangalia kataka kumtafuta mlinda lango, mwisho wa siku akampatia tu Tito Okello, akamwambia sio tabu. Nyavu wacha nizitikise kwa mapema kweli kweli. Tito Okello Odong anawatanguliza Bright Stars kutoka Sudan Kusini. Sudan Kusini goli moja, Kenya sufuri.